GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili mradi upate story, habari na matukio mengi ya kimichezo na burudani kupitia hapa hapa ndani ya GenX Online TV. Habari za kimichezo ndio sehemu ambapo hapa zinazaliwa, na kukumbusha tu subscribe, bonyeza alama ya kengele ili mradi upate kujua mengi zaidi. Karibu kwenye moja ya sehemu pendwa zaidi kufuatilia kile ambacho kinakuwa kinajiri haswa katika masuala ya kimichezo. Leo pia imekuwa ni siku special zaidi ambapo tunakuwa tunafuatilia masuala ya kisoka. Moja ya habari ambazo zimetufikia kwenye klabu ya Simba ni taarifa kuu maalum kabisa kwenye klabu hiyo, ambapo Barbara Gonzalez ameweza kuandika kwamba klabu ya soka ya Simba imesikitishwa na shutuma za uongo za kocha msaidizi wa timu ya Orlando Pirates Mandla Nsikazi alizozitoa baada ya mchezo wa kombe la shirikisho Afrika, ambapo Orlando ilipoteza kwa bao moja kwa bila. Simba imechukizwa na maneno ya kashfa yaliyotolewa na kocha Nsikazi, ambayo yanatanabaisha ukosefu wa taaluma na ukiukwaji wa maadili katika kazi yake ya ukocha. Maneno ya kocha huyo yanakinzana na ukweli ambao Simba tumekuwa tukiuishi kwa kutoa huduma bora kwa wageni wote wanaokuja kucheza nasi hapa Tanzania. Simba tulishangazwa na vitendo vya Orlando tangu kuwasili kwao Tanzania, ambapo kama wenyeji tuliandaa mazingira yote rafiki kwa ajili yao, ikiwemo usafiri wa basi kubwa na gari ndogo, lakini kwa sababu zao walikataa kutumia huduma tulizowaandalia. Vile vile tuliwashauri kukaa hoteli ya karibu na mji, lakini kwa matakwa yao walichagua kukaa nje ya mji, ambapo ni mbali na uwanja, hali iliyopelekea kuchelewa mazoezi kwa zaidi ya saa moja. Lakini pamoja na hayo, maofisa wa uwanja wa Benjamin Mkapa waliwaruhusu kufanya mazoezi licha ya kuwa muda wa kikanuni kwa timu kufanya mazoezi ulishamalizika. Ajabu ni kwamba kocha Nsikazi hayaoni yote haya na kaamua kuipaka matope klabu yetu, ambayo tunajivunia ukarimu na uungwana kwa wageni wetu wote. Katika kile kinachoonekana kuwa Orlando walidhamiria kufanya vurugu Tanzania siku ya mchezo, yaani April 17, waligoma kutumia mlango rasmi wa kuingilia vyumba vya kubadilishia nguo, na badala yake wakatumia mlango wa kuingilia chumba cha mikutano ya wanahabari, ambapo kiuhalisia si tabia ya timu kubwa. Kwa kadhia hizo, Orlando wanapaswa kujilaumu wenyewe kwa matendo yao. Yote kwa yote, kupitia hapa hapa tukaona si vibaya sisi tukulete habari upate kufahamu kile ambacho kinakwenda kujiri katika mchezo huu ambao utaenda kuchezeka wa marudiano kule katika nchi ya South Africa, ambapo klabu ya Simba wao ndio wageni katika mchezo huo, huko timu ya Orlando Pirates wakiwa ni wenyeji wa mchezo huo. Mimi nakukumbusha tu wewe kwanza kusubscribe, bonyeza alama kengele ili mradi upate habari, details na matukio mengi kupitia hapa hapa ndani ya GenX Online TV. Utakuwa umetisha sana, yani ile kilabao kabisa. Hii ni GenX Online TV. Ciao.